Hello, mambo vipi? Karibu tena leo ujipatie makala mpya kuhusiana na athari ambazo mtu anaweza kuzipata endapo atakuwa anatumia unofficial WhatsApp. Ila kabla tujaendelea mbali sana, tafadhali naomba nikusi usubscribe channel yetu ili uendelee kupata update ya kila posti ambazo tutakuwa tunaziposti chap kwa haraka. Wanasema kila kitu chenye faida hakikosi hasara. Watu wengi wamekuwa wakipenda kutumia WhatsApp ambazo unofficial WhatsApp. WhatsApp hizi ni zipi? Hizi ni WhatsApp zile ambazo hazipatikani Play Store au App Store. Moja kati ya WhatsApp ambazo ni maarufu sana ambazo watu wengi hupenda kuzitumia ni GB WhatsApp, FM WhatsApp, A WhatsApp na Ani WhatsApp. WhatsApp hizi zinaweza zikakaa katika Android, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza pia wakazifanyia maarifa na kukaa katika simu za iOS. Hizi app ni nzuri sana kwa sababu zina faida nyingi sana ambazo watu wengi hupenda kuzitumia na kuzipata kwa wakati moja. Kuforward ujumbe mmoja kwa watu wengi kwa wakati mmoja, it means inaokoa muda, lakini pia unaweza ka view status bila mtu kukuona, na unaweza ka forward ujumbe bila kuandika ile forwarded, na faida zinginezo nyingi sana. Lakini wataalamu wa mambo wanasema kila chenye faida hakikosi hasara. Leo mimi nakusogezea hasara 3 kubwa ambazo unaweza kuzipata endapo utakuwa unatumia these WhatsApps. Kaa hapo uweze kujipatia kijanja sana. Namba 1, kuingiza virus au malware katika simu yako. Hizi WhatsApp unapokuwa unazitumia zinaweza zikasababisha kuingiza kwa virusi au malware katika simu yako, ambayo inaweza kusababisha simu yako ikaonekana ikawa nzito sometimes. Lakini pia namba 2, kudukuliwa kwa taarifa zako zinazopatikana kwenye app zilizopo kwenye simu yako. Hizi WhatsApp, kumbuka, zinasababishwa na virus, zinatengenezwa kwa kutumia virus fulani au malware, ambazo hizo virus zina uwezo mkubwa sana wa kudukua taarifa za muhimu ambazo zinapatikana kwenye simu yako. Kwa mfano, kwenye app ambazo hizi virus zinaweza zika access ni app za message, app za contact zako, namba za simu ulizonazo, lakini pia history za watu ambao unawasiliana nazo, za hizi WhatsApp zikaweza kudukua. Lakini pia recording zako ambazo unaweza kurekodi, ikiwa ni video au picha au audio. Hizi WhatsApp zina uwezo wa ku-access kwenye hayo maeneo. Kwa kama kuna mtu ambaye ni haka, anaweza aka-access kupitia simu yako kama unatumia hizi WhatsApp katika njia ambayo ni rahisi sana. Namba 3 ni kublokiwa permanent na wamiliki wa WhatsApp ambao ni Meta Group. Ukiwa unatumia hizi WhatsApp utapewa uoni mara kadhaa, ambazo uoni hizo zitakuwa wanakuonesha bandi account yako. Watakuwa wanaibani kwa muda fulani, then mwisho siku wanaitoa. Ila kuna wakati itafika watakuwa wanakutumia ujumbe kwamba hii bwana account yako tumeiblock. Kwa hiyo kupitia hiyo namba hutoweza tena kutumia WhatsApp unless otherwise kuwe na maarifa mengine ya juu sana ambayo itakugharimu muda mwingine na pesa kuwasiliana na wenyewe ili waweze kuifungua, kwa sababu hizi ni WhatsApp ambazo zinakatazwa kwa sababu ya kiulinzi wa Play Store, na watu wa WhatsApp wenyewe wanazikataza sana. Kwa hiyo ukionekana umekuwa nguli katika kutumia hizi WhatsApps, unaweza ukablokiwa. Hizo ndizo athari kubwa 3 ambazo unaweza kuzipata endapo utakuwa unatumia unofficial WhatsApp. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naomba nikusi tena kwamba subscribe, lakini pia bofya alama ya kengele iliyo hapo down ili uweze kuendelea kupata makala kila itwapo leo kuhusiana na teknolojia na mambo mengine kibao ambayo yanakuzunguka. Karibu sana.